Deputy Prime Minister. Na tukuongea mambo ya boda boda iko makosa gani? Kwa sababu Prime Minister ni ya watu wakubwa. Na tumekuwa tukiongea hiyo maneno siku mingi. Mbona tusibadilishe safari hii viongozi wangoje kidogo? Tuongee mambo ya mwananchi mdogo. Huyu wa boda boda, huyo wa matatu, ule makanga, ule wa mama mboga, mambo yao tuyatatue. Kwa sababu tukitatua matatizo ya wananchi hawa wadogo, mamilioni, wale wakubwa na wadosi wanaweza kujipanga kwa sababu wako na uwezo. Na Deputy Prime Minister. Na tukuongea mambo ya boda boda.